natamani ila una gharama zake. Na kama kwa hilo pia nilikosea. Basi naomba nisamehe pia. Kizee changu. Hivi kweli wewe ni wakupiga picha za utupu? Na uzee huo? No, no, no! Acha sheria ifuate mkondo wake. Babangu hasikii, hasikii kabisa, yani hata ukimwambia nini kwa ule binti baba elewi. Mama, hata hapa tunapoongea sidhani kama baba anaelewa. Kwa hizi picha bado zimesambaa mitandaoni hizi. Lakini baba sidhani kama bado anaelewa ule binti ana matatizo. Ninaelewa, Karina. Mwanangu kwapi? Yes. Pendo, kama ndoa imekushinda, ni bora ungeondoka peke yako kuliko kutoroka na mwanangu. But Travis, na umeshinda, na umeshinda. Mwanangu kwapi? Mwanangu kwapi? No. Mwanangu kwapi? Uhuru na tamani ila una gharama zake kikweli na tamani uhuru na tamani.